ile mambo bado utakuja. Ah, kama angeniambia hivyo ningepata nafasi nimwambie sasa kuna kashughuli iko nako. Sitaweza kukuja. Lakini vile aliniambia, alikuwa na imani yani aniambia sasa na kupigia simu nikukumbushe ile mambo ni kesho. Labda kabisa si nikamwambia na kukumbuka hiyo maneno ni kesho. Bora asifiwe. Hii kama ningepewa nafasi, kama angeongea design nyingine, kuna venye tukiongea yani. Unaona? Kuna tu sababu ningempatia patia, mwambie unakujua leo kuna conference na kuna mambo kadhaa. Lakini unaona hiyo confidence, ile confidence uko nayo na Mungu, ile design unaamini Mungu nayo, hiyo ndio inafanya vitu zinafanyika. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio unaita kama wakizo, ndio inaitangwa imani. Ile imani uko nayo na Mungu, unaona vile una Mungu akiangalia vile unamwamini, anaona huyu mtu kweli hiki tu anahitaji. Bwana asifiwe. Na ndio maana unasikia hata Biblia inasema ati hatuwezi furahisha Mungu bila imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tunajiachilia maisha yetu kwa Mungu hivyo. Wewe unajiachilia, unaishi tu, hutaki kujua. Unajua ile shida tunakuwa nayo kama Wakristo, ni tunataka kujua details nyingi. Unaona vile mambo inakaa, unaanza kuona sasa hii pesa itapatikana wapi? Na hii kitu ijazo saa hii. Wakati Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli ati Mungu atawapatia nyama, walimwangalia wakacheka. Akamuuliza, ati sasa hata tukichinja samaki zote, hata tukishika samaki zote zile ziko baharini na tuchinje mifugo yetu, ni wapi inaweza toka nyama ya kutosha watu hao wote? Ona. Hivyo akamwambia, ni nini ambao inaweza pima nguvu ya Mungu? Bwana asifiwe. Kwa ile kitu, kwa ile shida unapitia leo, nataka ujue ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuzuia Mungu kuingia kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Juu mali huko, yani vile huko saa hii, zile vitu unapitia saa hii, hakuna kitu hata moja ambao inaweza zuia Mungu kuingia kwenye maisha yako. Anaweza fanya kitu yoyote, wakati wowote, masaa yoyote, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu. Na anasema ati hatuwezi jaribiwa kushinda uwezo wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu yote unaona ati inakuja kwa maisha yako, usifikirie ni ngumu sana ama ni kubwa sana. Saa zingine sisi ndio tunapatia nafasi shetani kujidhihirisha kwa maisha yetu. Bwana asifiwe.